Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Miongoni mwa ripoti tulizokuwa nazo ni pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Rais Donald Trump wamewasahaulisha viongozi wa Ulaya kupambana huko nchini Ukraine na wamemwacha Zelensky kupambana peke yake, na wakati huu Ukraine inazidi kuteketea kwa mashambulizi makali yanayofanywa na vikosi vya rais wa Urusi Vladimir Putin. Viongozi wa Ulaya wakati huu kwanza walianza kusahaulishwa kutokana na kile alichokifanya rais wa Marekani Donald Trump katika nchi ya Venezuela kwa kumteka Nicolas Maduro, jambo ambalo baadhi ya wachambuzi wakasema ni jambo ambalo rais wa Urusi Vladimir Putin aliamua kuwa kimya kwa makusudi, huko viongozi wa Ulaya wakijaa upepo kushadadia na kufurahishwa na mpango huo. Lakini cha ajabu, moja kati ya jambo ambalo wamekuja kushangaa ni rais huyo wa Marekani wakati huo huo katika wiki hiyo hiyo kutangaza kwamba kitu kinachofuata ni Greenland, kwamba atatumia ama fedha kukinunua kisiwa hicho au atatumia nguvu kuhakikisha mashambulizi makubwa yanafanyika ili tu kisiwa hicho kiwe katika milki ya Marekani. Hata hivyo, alizua kile ambacho wachambuzi wanasema ni uongo wa kuaminisha wa Magharibi kwamba eneo hilo lipo katika wasiwasi wa kushambuliwa na maadui zao ambao ni Urusi pamoja na Uchina, licha ya kwamba China na Urusi zilikataa kusema kwamba hawana mpango wa kuingilia kati katika eneo hilo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China aliweka wazi kusema kwamba Marekani isihusishe China na Urusi katika kutaka kulitoa eneo la Greenland. Hata hivyo, wakati huu nchi za Magharibi zilijikita zaidi na zimefikia hatua zimepeleka wanajeshi kwa wingi. Karibia mataifa 8 ikiwa ni pamoja na Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, lakini pia Denmark na mataifa mengine katika NATO yameamua kupeleka wanajeshi, huku rais wa Marekani akiamua kuweka vikwazo zaidi dhidi ya mataifa hayo. Lakini wakati huo huo, rais wa Urusi Vladimir Putin anaagiza majeshi yake kuendeleza kufanya mashambulizi baada ya viongozi wa Magharibi kusahau kabisa kwamba kuna nchi inaitwa Ukraine iliyo katika wakati mgumu. Wakati huu rais Zelensky anaweka wazi kusema kwamba sasa Urusi inafanya mashambulizi ipendavyo. Urusi imefanya mashambulizi mazito wakati ambapo nchi za Ulaya zikisahau Ukraine zikipambana na rais wa Marekani Donald Trump. Wakati huu inadaiwa kwamba Ukraine imelemewa na mashambulizi mazito ya Urusi. Ukraine inaendelea kuelemewa vibaya na mashambulizi hayo kwa takribani wiki ya pili sasa tangu mzozo kati ya nchi za Magharibi na Marekani. Urusi imetumia mwenye huu kufanya mashambulizi makubwa katika Ukraine, lengo ikiwa ni kuendeleza kuilemeza Ukraine na majeshi yake, na inadaiwa inaendelea kuteka maeneo zaidi na zaidi. Mnamo siku ya Jumamosi ilitoa maeneo karibia mawili katika eneo la Zaporizhia, ikiwafukuza wanajeshi wa Ukraine ambao kwa namna moja ama nyingine wamekosa msaada wa kifedha, msaada wa silaha, lakini pia na hata msaada wa kisaikolojia ambao mataifa ya Magharibi yamekuwa yakiwapa moyo. Mataifa ya Magharibi yalikuwa hayatoi silaha wakati wote, lakini kitendo tu cha kuzungumza kwamba tupo tayari kujiandaa na kupeleka silaha nchini Ukraine ni jambo ambalo lilikuwa likitia nguvu sana wanasiasa wa Ukraine pamoja na wanajeshi wao, na kwamba walikuwa wakionyesha moyo wa kuendelea kupambana na Urusi. Lakini wakati huu kwamba ajenda zimebadilishwa kutoka Ukraine hadi Greenland. Urusi iko kimya kuhusu suala la Greenland, lakini Urusi inaendeleza operesheni yake kwa nguvu kubwa huko nchini Ukraine. Urusi inadaiwa kwamba inataka kuhakikisha muda mfupi imalizane na mpango huo wa Ukraine, na inadaiwa kwamba moja kati ya eneo ambalo kwa sasa Urusi inaliona ni gumu mno ni Ukraine, licha ya kwamba wachambuzi walidhani ndani ya wiki mbili, kwa maana ya siku 14, Urusi ingeweza kumaliza vita hivyo wakati ilipoanzisha mwaka 2022, lakini wachambuzi wa mambo wanasema tana na wakati mgumu baada ya Marekani na mataifa yote ya NATO kuamua kuingilia kati, kwa maana zaidi ya mataifa 32 kuingilia kati mpango wa Urusi huko nchini Ukraine, jambo ambalo limeifanya Urusi kupambana na mataifa zaidi ya 30 katika vita huko nchini Ukraine, na hii imekuja kusababisha vita hivyo kuchukua muda mrefu zaidi. Hivyo baadhi ya wachambuzi wa mambo wanaamini kwamba rais wa Marekani Donald Trump pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin wamehamisha ajenda ya watu wa Magharibi kuitetea Ukraine na badala yake kuamua kujikita zaidi huko katika kisiwa cha Greenland ambacho kipo chini ya Denmark, mwanachama wa NATO, ambaye pia Marekani ndiyo kiongozi wa jumuiya hiyo.
Mtazamaji wa The World News, bila shaka na wewe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.